twende kazi. Sio ni aibu. Kwa lile linalonifika. Mana kukosea ni wajibu. Mola amesha andika. Nasi yangu ki. Mimi niwachaguliwa. Nategemea hachoki. Hajawahi kupitiwa. Twende! Navyo tuwa vini uwe. Ndo vina nikuta. Vina nipa ujasiri. Na kuwa gado kamili. Kitaka kunidhurumie. Upite kwake kwanza. Mungu wangu halali. Ana ulinzi mkali. Na ndiyo mana naringa. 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 Naringa.